wanataabika na hali ngumu ya kiuchumi kwa sababu ya janga la corona. Alipozungumza kaunti ya Narok, Ruto alisema kuwa hawezi kujiingiza katika kupinga swala la BBI kwa sababu litawagawanyisha wa Kenya. Ndio wakati tuna wale wanataka lete migawanyiko Kenya hii, tunaambia poleni sana, hatuko kwa hiyo agenda. Nia yetu na agenda yetu na nguvu zetu zote tunaziweka kwa kusaidia mwananchi wa kawaida. Wale wengine wako na nafasi ya kufanya hiyo, wengine wafanye hiyo, sisi tufanye hii ndio Kenya iweze ikasonga mbele. And there is no need to divide Kenyans into camps, into sides. There is absolutely no reason. We can have a non-contested outcome if Parliament is given the opportunity to iron out the issues that are outstanding. Tunaelewana jameni? Yes. So, niliona niseme hivyo, ndio wale wengine wanaangaika huko Nairobi wakitafuta viku.